Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema. Tunashukuru Mungu kwa yale ametutendea. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mungu ni mwema kwa wakati wote, yeye ni mwaminifu. Nikitaka kuwakaribisha katika mahubiri ya siku ya leo, wakati tunaposherehekea Father's Day, na especially tunataka kusema the fathers that are responsible, because kuna wengine wanaitwa fathers, wanajua kuzaa lakini they don't take responsibility. So ni vizuri sana tukaribishe hao wa baba na tuweze kuwawish, mimi nikiwa mmoja wao na directors wangu wote na watu wote ambao tuko nao katika hii mahubiri na watu wote wanaonitazama dunia yote. Kwa hivyo tunataka kuwawish happy Father's Day na Bwana awabariki. Ningetaka tuingie katika neno la Mungu na tutasoma kitabu cha Joel 1 na tutasoma katika mstari wa 2 na wa 3 na wa 4. Na ni Joel chapter 1. Joel chapter 1 and verse 2. Na inasema sikizeni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Warifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Na ningetaka tuende still katika hiyo kitabu cha Joel chapter 2 and verse 25. Nami nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare, madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Tuweze kuomba kwa ajili ya neno. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili wewe ni mwema. Mungu mwema, ukanene na mioyo yetu, ukazungumze nasi mfalme, na huu ujumbe ukaweze kubadilisha maisha yetu, na Mungu tukasikilize vile unataka tusikie katika maishani mwetu. Baba mbinguni, tunasema ni asante kwa maana utanena nasi. Tunajua kuna ufalme ama shetani anaweza simama mbele ya jina lako, kwa maana nimebeba nguvu na ukombozi. Kwa jina la Yesu tunaomba takuamini. Amen. Kwa hivyo ningetaka tuongee neno la Mungu kuhusu uregesho. Na uregesho ni kitu ambacho ni kizuri na tunakitamani katika maisha yetu. Na tunajua uregesho ni kitu ambacho ama tunaweza sema ni natural calamity. Ni kitu ambacho ni kitu ya asili. Kitu ambacho hakuna mtu anaweza laumu. Kwa mfano, tetemeko la ardhi wakati limeingia katika taifa ama katika nchi, linabomoa na kuharibu nchi na kuharibu manyumba na kuua watu, hakuna nchi inaweza kwenda kotini kushtaki hiyo tetemeko la ardhi. Tukiangalia nzige wakati wamekuja wakakula mashamba yetu, hatuwezi tukachukua wale nzige tukawapeleka kotini ama tuwashtaki, hatuwezi. Wakati magonjwa yameingia katika maishani mwetu, hatuwezi shtaki mtu yeyote, tunataka haki yetu. Lakini mimi nikachukua kitu chako, unaweza nishtaki na nipelekwa kotini na niambiwe nilipe. Lakini restoration ni kitu ambacho ni kitu cha asili.
kama mfano wa corona ama COVID-19 imeingia katika nchi yetu, ni kweli tumefunga mipaka ya nchi yetu, ndege zimetua, watu wamegojeka, tumeweka mipaka ya county, watu hawajui wanaweza fanya nini. Hiyo hakuna mtu tunaweza anaweza kutulipa hayo mambo tumesimamisha. Ni kweli watu wengi wanasema huu ugonjwa umetoka China, umetoka wapi? Lakini huu ugonjwa hatuwezi tukaraumu mtu yeyote, kwa maana this is a natural calamity. Na mambo yetu yote yamesimama, na mambo yetu yamesimama na hayaendelei. Na neno la Mungu linatuambia, enyi wazee sikilizeni, sikieni enyi wazee na wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuweko? Mambo tunayoyaona ni kweli sisi hatukuweko, lakini labda hayakuweko. Maovu tunayoyaona, tabia ambazo watu wanaiga mataifa ya nje, watu wanafanya usherati, watu wanafanya mambo ambayo ni maovu katika kizazi siku zenu. Je, mambo haya yamekuweko? Kanisa imefungwa, kanisa iko kwenye giza, hatujui tutafunguliwa nini tuweze kuabudu. Je, mambo haya yamekuweko? Mtu anaweza ua ndugu yake na asione kama ni kitu. Watu wanafanya ufisadi, wanasema ni kujipanga. Watu wanazini, wanasema hiyo ni maisha mazuri. Watu wanazini, wanafanya usherati, wanaona tu ni kawaida. Watu wanaenda kwa waganga kutafuta ushauri, na wameona mambo hayo tu ni kawaida. Ni kweli haya mambo ya Mungu anauliza, yamekuweko haya mambo hata katika siku za baba zenu? Na neno la Mungu linasema katika mstari wa 3, uhalifu watoto wenu, maana Mungu anataka kizazi ambacho kiko kifundishwe neno la Mungu, na ili kwamba kizazi kingine kitakapokuja kiweze kujua neno la Mungu, kiweze kujua ushauri, na kiweze kumfahamu na kumwelewa Mungu. Mungu akamwambia Musa katika amri zake ya kwamba, na hili neno muweze kufundisha watoto wenu, liandike katika miimo ya nyumba yenu, liandike katika ukuta, lifungwe kwenye shingo. Tunapoangalia katika Proverbs, neno hili na liandikwe katika mioyoni mwenu, liweze kufungwa katika shingoni na liandikwe kwenye katika mioyo yenu, na ili lisije wakalisahau. Lakini wakati huu wazazi wamedhamini pesa kuliko kudhamini watoto. Wazazi wana invest pesa nyingi kufundisha watoto katika mashule mazuri, lakini hawapeleki watoto wao katika nyumba ya Mungu. Ni kweli wakati kizazi kimekosa neno la Mungu, kimekosa ufahamu wa neno la Mungu, kizazi kinapotea. Ni kweli tunaweza wafundisha wawe na madigiri, wawe madaktari, wawe ma-CEO, lakini ni madaktari na ma-CEO wasiomjua Mungu, wasiomwogopa Mungu, wasiokuwa na hofu ya Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia tuwafundishe watoto wetu katika njia za Mungu, tuweze kuwaelekeza katika njia za Mungu, tuweze kuwaambia
neno la Mungu. Kwa maana wazazi, hata tunaposherekea Father's Day, mwanaume ameacha majukumu yake, amemwachia mke wake. Mwanaume katika nyumba ndiye kuhani wa nyumba, lakini wanaume wanajua kutafuta pesa, wanajua kufanya biashara, lakini wanasahau hao ndio kuhani wakuu katika nyumba zao. Mwanaume hawezi akaomba na watoto wake, na hawezi akafundisha watoto wake njia za Mungu. Na ni vyema huu ujumbe umekuja wakati mzuri, maana mwanaume ameacha majukumu yake ya ukuhani wa nyumba, ameachia bibi yake. Kanisa ni bibi anaenda. Kwa hivyo hata kanisani mwanaume ameacha kwenda kanisani, anamwachia bibi yake aende kanisani. Amemwachia yeye ndiye afundishe watoto, anamwachia yeye ndiye alee watoto wake. Lakini nataka kuuliza, ni kizazi kipi tunachokiinua na tunachokiinulia Mungu, ama tunamlelea Mungu? Kizazi kiko namna gani? Mwanaume hupeleki watoto kwa nyumba ya Mungu, huwafundishi neno la Mungu, hauelekezi watoto katika nyumba ya Mungu. Unaweza ona mtoto anakuja kubatizwa kanisani na babake hayuko, na mambo mengine yanafaa kufanywa baba akiwa pale. Katika neno la Mungu, wanaume ndio wameacha nafasi zao, wakaachia mama, na mama hawezi majukumu yote. Kwa nini wanga tunaombea chakula? Ni kwa sababu huyo mtoto aweze kujua chakula ambao tumepata si kwa nguvu zetu, kuna mwenye anapeana. Tunapoomba, tunapolala, watoto waweze kujua kuna Mungu anatulida. Unapomlea yule mtoto, hata utakapoachana na yeye, because children are outgoing friends, atakapokuwa hauko anaweza kujisimamia. Challenges zikija, mamangu aliniambia, omba, funga, toa sadaka na Mungu atakusikia. Kwa hivyo tasahi, ule msingi mzazi wangu aliyeweka ndani yangu umesimama hata siku ya leo. Mungu akasema, walifuni hao watoto, uwafundishe. Ndio watoto wako, wafundishe watoto wao, wafundishe kizazi chako chote kuhusu kumcha Mungu. Akasema mstari wa 4, na iliyosazwa na tunutu imeliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Ni kweli Mungu wetu ni Mungu wa uregesho. Kwa hivyo tunapofundisha watoto wetu, tunawaarifu ya kwamba ni kweli tunaweza pitia changamoto nyingi ambazo sisi tumesema natural calamities. Government cannot restore what has lost in our lives, what have been taken in our lives. Government cannot do it, cannot restore, but God can be able to restore. Na Joel alipokuwa anaandikia wana wa Yuda na Waisraeli, alikuwa na walifu watoto wao ya kwamba chochote uharibifu tunaoona katika nchi yetu, kumekuwa na nzige. Saa hii tuko katika ugonjwa wa corona. Ni kweli hakuna mwanadamu, hakuna serikali inaweza turegeshea mambo ambayo tunapitia katika maisha yetu. Corona imechukua makazi yetu. Wengine katika kampuni zao zimefungwa, wengine katika biashara zao zimeisha. Ni kweli wengi hata saa hii hawajui watakula nini, watakunywa nini, watakaa vipi. Wengine hata wamepewa notice ya kufungiwa manyumba. Lakini nimekuja na ujumbe ya kwamba we serve a God who can be able to restore. We serve the God of restoration. Akasema katika mstari wa 25 Yoeli 2, na nitakuja kurudisha kila kitu kilicholiwa na nzige,
kilicholiwa na madumandu, kilicholiwa na parare, Mungu anakuja kuregesha. Mungu anakuja kuregesha nchi yetu mahali ilikuwa, na tena ataisongesha mbele. Ni kweli hata katika nyumba ya Mungu, ni kweli tumefunga kama kanisa, tunashindwa tutafanya nini, lakini neno la Mungu linasema Mungu ataregesha ibada, na atairegesha ikiwa na nguvu nyingi, atairegesha akiwa na uwepo mwingi, neema ikiwa imeongezeka, maana tumejitenga tukimtafuta huyu Mungu. Ni kweli tumejitenga, tunaombea manyumbani mwetu tukimuita huyu Mungu, na tunajua ya kwamba the confidence that we have with our God, anasikia maombi yetu. Kwa hivyo ningetaka kuencourage kanisa, kuencourage taifa letu. God is coming to restore back our country. Mambo ambayo yamesimama, Mungu anakuja kuyarudisha tena. Kile ambacho kimepotea, Mungu atarudisha. Wote ambao wamenyanyaswa na magonjwa, Mungu anawarudishia afya zao. Mambo ambayo yamekwama, Mungu anayakwamua. Ambao wanapitia katika giza, Yesu analeta nuru, kwa maana yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Lakini tunapofurahia huu uregesho, kuna matayarisho Mungu anatutayarisha tuweze kuweka njia zetu sawa na Mungu, tuweze kumrudia Mungu, tuweze kutubu na kuacha dhambi. Maana yeyote anayechukia dhambi, yeye anachukia hiyo dhambi na kuiacha. Katika nchi yetu kuna wabudu wa shetani. Neno la Mungu linasema katika Revelation, watu baada ya kuona mambo haya hawakutubia dhambi zao mbaya. Lakini waabudu wa shetani wanaabudu hata saa hii, wanaabudu. Wauaji wanaua hata saa hii. Na ni kweli, ukiangalia news za jana, watu wanaosafisha mto wa Nairobi, miili ya watoto 5 imepatikana pale. Kwa hivyo uuaji unaendelea, watu wanaiba, people are still stealing, watu wanafanya uzinzi, watu wanaenda kwa waganga na kwa wachawi. Lakini msaada wetu katika Bwana. Ninaponena neno la Mungu, Mungu anakuja kuturegeshea, na anapoturegeshea kilichopotea, tena anatutayarisha tuweza kumrudia. Maana tukapokea dunia yote na uende jehanamu, it is in vain, ni bure. Ni vyema tumrudie huyu Mungu, ili anapoturegeshea tusitoke katika njia zake. Tuweze kuarifu watoto wetu. Kuna wakati kulikuwa na korona, sababu ya uovu na dhambi watu waliofanya, Mungu akakasirika, akatuletea ugonjwa mbaya. Lakini nawafundisha nyinyi msije mkapitia hiyo hali ngumu sisi tumepitia kama wazazi wenu. Hatukuwa tunaabudu Mungu, tulikuwa tunasomea manyumbani. Hata sadaka hatukuweza kuzitoa, kwa maana makanisa yalikuwa yamefungwa. Kwa hivyo Mungu anakuja kuturegeshea kile ambacho hasara yote tumeenda, lakini yeye ametutayarisha. Kitu cha kwanza, tuweze kumrudia, tuweze kuacha uovu, tuweze kumwelekea yeye. Kwa maana Mungu anasema katika Revelation, hafurahishi na kifo cha mwenye dhambi, na alimtuma mwanaye asia hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uwe na uzima, na mwanadamu aokolewe. Maana ukiwa ndani ya Yesu,
umefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama mapya yanaendelea. Kwa hivyo umrudie Mungu. Kama haujaokoka, okoka, umrudie Mungu. Ni kweli kuna watu wanatenda dhambi na wanasema ameokoka, lakini everybody has responsibility ya maisha yake. Mimi nitapiga magoti, neno la Mungu linasema kila goti litapigwa. Mimi Njoroge nitapiga goti na nitakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Familia yangu, kanisa langu, hatutasimama kama kanisa ama familia, lakini mimi nikifundisha watoto wangu, ukiwafundisha watoto wako, tunakuwa na society mzuri na watu ambao wanamcha Mungu, watoto ambao wanampenda Mungu. Lakini siku hizi wazazi tumewekeza mambo mengi, lakini hatuwekezi katika neno la Mungu. Hatuombi na watoto wetu, hatuwafundishi neno la Mungu. Tusiwe kama Eli. Eli watoto wake hakuwafundisha. Alishika ukuhani akasahau yeye ni kuhani wa nyumbani, akasahau mwito wake katika nyumba yake. Kwa hivyo hata kama ni mtumishi wa Mungu, ni kweli tunapeleka watu mbinguni, lakini tuangalie nafsi zetu. Hao tunaohubiria wanaweza enda mbinguni, wanaweza fika huko, wewe ufungiwe nje. Ni vyema tumuombe Mungu atusaidie, kwa maana restoration is coming. Na inapokuja, let us prepare ourselves. Let our ways be good. Njia zetu na Mungu ziwe njema, matendo yetu yawe mazuri, mienendo yetu impendeze Mungu. Tutubu dhambi, tutubu uovu, tumrudie huyu Mungu, na tunapomrudia naye ataturudia. Niko tunazaona kama Mungu amefunga masikio tusikizi, lakini God is coming to restore back. We serve a God of restoration. It is good tuweze kumrudia huyu Mungu, tuweze kumpenda huyu Mungu, kwa maana tunapompenda naye ametupenda, kwa maana yeye ni mwema. Kwa hivyo tunapomalizia katika ujumbe wa siku ya leo, God is coming to restore us back, chochote kilichopotea. Kwa hivyo ni vizuri sana tujiweke tayari, tujirudie. Ni wapi tumemkosea Mungu katika hili janga limeingia katika taifa letu? Mungu anataka kutufunza nini? Mungu anataka tujue nini? Ni kweli tumeambiwa tuoshe mikono, labda Mungu anataka kuangalia utiifu wetu, our obedience, aweze kutuhurumia. Tukiambiwa tuvae mask, labda Mungu anataka kuona huo utiifu, kwa maana alipoinua nyoka ya shaba aliambia yote atakaitazama atapona. Kuna wengine hawakuitazama kwa maana they were disobedient. Labda Mungu ameleta haya mambo so that we may obey him. Aone utiifu wetu, naona utiifu wako. Kwa hivyo Mungu anapotuangalia, anapoturestore back, katika kitu cha kwanza alipofanya Mungu ni kumtoa Yesu aweze kurudisha ushirika wake na mwanadamu. Mungu aweze kurudisha ushirika wetu, aweze kurudisha ushirika wetu na Mungu. Na ushirika wetu na Mungu ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo ningetaka tuombe na ambaye angetaka kuokoka. Ningetaka aseme nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba uniokoe, uliondoe jina cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Roho Mtakatifu ingia maishani mwangu, aweze kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeokoka na nimeamini. Kwa hivyo umesema hayo maneno, umeokoka na umempokea Yesu. Unaweza enda kanisa ambayo iko karibu na wewe na uweze kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ningetaka tuombe kwa ajili ya nchi yetu na taifa letu na mambo ambayo tunayopitia, tuweze kuomba. Tuamini ya kwamba Mungu wetu na confidence anasikia na anatutendea. Tuweze kuamini. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante. Tunatubu dhambi na makosa, na tunatubu dhambi za nchi
dhambi za kanisa, dhambi za familia. Bwana, tumekukosa na tumekutenda dhambi. Tusamehe, tutakase kwa damu ya Yesu Kristo inaonena mambo mema, ikatusafi tukawe weupe kuliko theluji, na tukapate kibali machoni pako. Maana sisi tunajua hakuna dhabihu nyingine ya ondoleo la dhambi isipokuwa dhabihu ya Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Asante kwa kutusamehe. Tuondolee hili janga la korona, kwa kuwa wewe ndio umebeba tiba, wewe ndio umebeba uponyaji, katika jina la Yesu. Na asante kwa ajili ya neno lako. Utaturudishia mambo yote tumepoteza, utaturudishia yote tu ambayo imepungua katika maishani mwetu. Utarudisha wanasiasa wetu katika maisha ya mema. Mungu, utarudisha political in your ways, oh God. Viongozi hawatatupiganisha, bali Mungu utakuwa kiongozi mwema. Utatengeneza mambo yetu, utaregesha upendo, utaregesha baraka. Ambao ni wagonjwa waponye, wamepoteza makazi yao warudishie, na wainue tena. Bwana, nchi yetu isiwe na njaa, utupe chakula, maana neno lako limesema ni wa uregesho. Tunakuamini na tunakutegemea. Tusaidie Bwana kukaa katika ndani yako, na tusaidie kukuogopa. Kwa jina la Yesu tunaomba, atakuamini. Uliye nyumbani, mpigie Mungu shangwe na vigeregere na makofi mazuri, kwa maana ni mwema. Bwana wabariki sana. Amen. Amen.